United Democratic Alliance Party Chairman Johnstone Muthama has accused Wiper leader Kalonzo Musyoka of lacking clear political direction for the people of Ukambani. The former Machakos senator says Kalonzo's failure to take a clear stand regarding the two current major political coalition movements in the country will see the Ukambani region left out of government after the 2022 election. Ndugu yangu, kama ujaambiwa umepotea kisiasa. Watu wa Kenya wameshuhudia ukiita national delegates wako mara nne, jana ilikuwa ni mara ya tano. Wakikwambia wewe ni presidential candidate, wewe ni mkombezi wa urais. Na tena wamekupatia mamlaka ya kuenda kutafuta uhusiano na vyama vingine. Na mpaka leo, baada ya kusaiishwa kwa hiyo mara tano, uonekani kupata mchumba ambaye mnaweza kusungumza naye. Mimi naweza kukuambia, maana ulifikiri wakati nilikuwa na kusaidia kupata miungano ya kisiasa ilikuwa ni jambo rahisi. Jaribu safari hii ndio utajua joto iko wapi.